Welcome again to another session. The session today is about waves, but we're going to deal with the third subtopic, which we call a diode. But to the third subtopic, which we call diode, we're going to deal with the full wave rectification. So first of all, we are supposed to understand what is a full wave rectification. Once we talk about full wave rectification, means that is a conversion. Once we talk about full wave rectification, that is a conversion. The conversion of AC signal to DC signal by using two or four diodes. Jamani, tunapokuwa tunazungumzia full wave rectification ni maana nini? Hii tunaenda kuangalia namna fulani ya kuconvert alternating current to direct current. Lakini tunaenda kutumia diode mbili au diode nne. So that we call full wave rectification. Or another one can say that is a conversion or is a converting of alternating current to DC current, whereby alternating current is allowed to flow in two diode or four diode. Bado uko sahihi. Kwa mingine waweza kusema, this is your car. When is the AC signal is allowed to flow in two diode or four diode? Bado upo sahihi. Sasa, full wave rectification is being achieved by using, kwa kutumia two diode and four diode. So let us see case number one. Case number one, tunaenda kuangalia full wave rectification by using two diode. Full wave rectification by using two diode. Akikwambia kwamba explain on how wave rectification can be achieved by using two diode, unamwambia tu kwamba full wave rectification by using two diode is occur when the alternating current is allowed to flow in two diode. Kwa hapa tuenda kutumia diode mbili kuweza kuconvert alternating current to direct current or alternating signal to direct signal. Sasa first of all, naomba tuangalie the mechanism ambao kinapelekea mpaka tunapata full wave rectification by using two diode. Let us see now the mechanism. Mechanism yetu tunasema kwamba consider the diagram below. Consider the diagram below. Haya, mchoro wetu ili kusudi tumesema kwamba full wave rectification tunaenda kutumia diode mbili. Tunaenda kutumia diode ngapi? Mbili. Haya, kwa hiyo tunachora hivi. This is a coil. Then hapa tuna join diode ya kwanza. Hapa tuna join diode ya pili. Hivi. This we call loading resistance. The main function of it, nazani tunaijua. The main function of loading resistance is to pass the output voltage. This is output voltage. Haya, assume this is to be D1. This is to be D2. Manake diode ya kwanza, diode ya pili. Sasa, hapa, huku ndipo signals napoingia. Kwa hapa tunaweza kuweka magnetic lines. Afu baadaye tukaongezea another coil. We can add another coil here. Hii coil ya huku ndio tunaiunganishia galvanometer. Haya, kamchaka kideflect manake tayari kuna umeme unaoingia. Kwa sisi tunasema sasa kwamba this we call input, we can write input signal. Manake huku ndo zinapoingia. Lakini kumbuka tukiwa tunazungumzia full wave. Wave manake nini? Wave manake hizi input zetu zinavyoingia zinakuwa maximum minimum. Manake umeme unaenda unabadilika, unakuwa mkubwa, unakuwa mdogo. Ndio maana ya alternating current. Haya, tunaanza sasa. Assume that this point to be P and this point to be Q. Assume hii terminal ni P, hii when Q. Sasa hii kwenye P sisi tunamchukulia kwa mfano kama akiwa positive. Huyu akiwa positive manake huyu hapa anakuwa negative. Tunaenda kuangalia sasa mekanizimu yake inakuwaje. Hatunaanza kama kawaida. We start to say that when P is made positive corresponding to Q. Namba niandike. Tunasema kwamba when P is made positive corresponding
to kill. Rectification occur to the diode D1. Jamani, kesi ya kwanza inasemaje? Kwamba when P is made positive, ikiwa huyu hapa P tukamtengeneza kuwa positive, halafu huyu hapa akisema corresponding, manake inayofuata itakuwa negative. Tunasema rectification itatokea kwenye diode ambayo iko labeled D1. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote P, haya, ukisema huyu hapa awe positive terminal, sisi huyu hapa tunasema ni P type ya diode, this is N type. Haya, sisi tunajua siku zote positive terminal, tukiconnect na P type tunapata forward biasing. Na sisi forward biasing manake kunakuwa na umeme unaoflow. Kwa manake huu umeme utaflow, utakija hapo utaruhusiwa kupita. Kwa hiyo ukipita tu ndani, kwa sababu we know the main function of diode is to rectify. Manake moja kwa moja hii input ya IC signal unayoingia moja kwa moja itakuwa converted baada ya kupita huko kwenye diode ambayo iko labeled D1. Kwa sasa manake itagu bali upande huu mmoja, lakini haitakubali upande, itakubali upande mmoja. Kwa hiyo tunasema kwamba when P is made positive corresponding to Q, rectification occur to the diode. Kwa sababu gani? Because in forward biasing. Forward biasing. Haya, tunamaliza. Tunakuja case number 2. Case number 2 tunamconvert huyu jamaa. Mwanzoni alikuwa positive huyu, sasa hivi huyu hapa ndio tunamfanya awe positive. Tunashumu that Q is made positive corresponding to Q. Kwa ile kesi ya pili tunaanza, tunamtengeneza huyu Q ndo awe positive, halafu huyu awe negative. Nasema tena when Q is made positive corresponding to P. Haya, kama huyu hapa kitu kimtenza kawa positive corresponding to P, tunasema kwamba rectification occur to the diode D2. Kwa sababu gani? Because in forward biasing. Sasa jamani, tunasema kwamba ikitokea tena huyu hapa tumemtengeneza kuwa positive, huyu hapa kuwa negative, maana yake umeme utaanza hapo kwenye positive terminal. Always generally the conversion of current starts to the positive terminal. Haya, kwa hiyo itaanza, utaingia hapo, ukifika hapa this is P type. Haya, tukichukua positive terminal tukaconnect na P type tunapata forward biasing. Kwa kuna umeme ambao unakuwa unatiririka. Kwa hiyo maana yake tayari umeme wetu alternating current unaoingia input signal zinazoingia hapa zitatoka huko kwenye diode. Na moja kwa moja zikitoka zitakuwa tayari zikipita tu hapa zitakuwa ziko converted from alternating current to direct current. Na zikipita hapa zinakuzwa, zina be paso. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba rectification inatokea kwa sababu inakuwa ni forward biasing. Kwa kuwa sasa tunasema kwamba baada ya kuchukua hiyo positive hiyo kwa negative umeme ulipita. Na ulipita maana yake ulikubali kwa nusu. Tena tukachukua huyu tukaleta huyu akawa positive akawa negative umeme ukakubali. Kwa nusu ongeza nusu tunakamilisha mzunguko mmoja. Ndio maana tunaita full wave rectification. Kwa hapa sasa tunasema hence complete the cycle for rectification. Ndio maana tunaita full wave rectification. Lakini kama ingekubali nusu tu, maana yake tungesema half. Ila kwa kuwa sasa hivi imekubali nusu, ikakubali na nusu, maana yake ukiunganisha unapata kitu kimoja. Ndio maana tunaita full wave rectification. So apart from that, let us see now the graph of full wave rectification by using two diodes. Okay, the graph of full wave rectification is graph of full wave rectification by using two diodes. Haya, graph yake huwaga inakuwaga hivi. Graph yake huwaga tunasemaga inakuwaga ni ka. Graph yake inakuwaga ni output voltage against time. Maana yake graph yake huwaga tunasemaga ni voltage ambayo tayari ishatoka, ambayo tayari imebe converted kwa muda fulani. Haya, kwa hiyo graph yake itakuwa hivi. This side is output voltage. This side is time. Haya, tunaanza sasa. Mwanzoni kama nilivyochora kwenye mchoro wangu, ilikuwa inaonyesha hivi. Mchoro wangu ulikuwa unaonyesha hivi. Huku tulikuwa na diode wa kwanza, huku tulikuwa na diode wa pili. This way. In a roughly way.
ilikuwa hivi. This side is output voltage. This side is zinapoingia. Sasa tulisema mwanzo tuliposema kwamba P awe positive, huyu Q awe negative. Manake tuliona ilikubali nusu. Kwa kama ilikubali nusu na sisi hapa tunaweka ilikubali nusu hivi. Naweka hapo. Ambao alipokubali ilikuwa ni diode 1. Lakini baada ya kubadilisha huyu hapa tena akawa positive, huyu akawa negative, tena ikakubali nusu. Kwa tena tunaunganisha hapa itakubali tena nusu. Hivi. Kwa itakini kwenye diode wa pili. Ukisema ufanye experiment tena nyingine kwa kubadilisha herufi labda ikawa X ikawa Y. Ukaanza huyu awe positive, huyu awe negative, bado utakubali tena nusu. Kuna chola tena hivi nusu. Unaleta P1. Hayo ukimputi tena huyu hapa Y kuwa positive, huyu X kuwa negative, itakubali tena nusu. Kwa tunaweka tena hivi nusu. Kwa hiyo hapa itakuwa diode wangapi? Wa pili. Hiyo ndo graph of full wave electrification by using two diodes. Thanks for watching.